Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho ndio tunachokiona mbele yetu hapa kwamba tuna bwana mfano wa bwana harusi hapa na tuna mfano wa bibi harusi hapa. Jina Bwana tukuzwe. Amejiweka tayari. Watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Amina. Kwa maana mume si mume ni kichwa cha mkewe. Ndio. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Ndio. Lakini kama vile kanisa limtii hivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, tunakwenda kuzungumzia habari ya ndoa. Ndoa ya mwanakondoo. Jina ambalo tukuzwe. Amen. Ndoa ya mwanakondoo ni mfano wa ndoa. Ili tunalofanya hivi hapa ni mifano ya ndoa halisi ambayo hiyo ndoa itakuja kufanyika. Itakuja kufanyika. Sherehe itakuja kufanyika hapo juu. Tuna sherehe ya miaka mitatu na nusu hapo juu. Jina ambalo tukuzwe. Ya kula na kunywa pamoja na yeye. Ndoa inafungwa hapa hapa duniani. Mapatano ya wewe na Yesu Kristo kuwa mke wake ili akutwae katika unyakuo unayafanya hapa hapa. Hapa hapa saa hizi wakati huu. Tuko pamoja jamani. Ukitaka baada ya ibada hii wewe tayari unaweza kukawa mmoja wao ambao uko tayari kwa ajili ya kunyakuliwa. Kwa sababu nikutii masharti tu ambayo ameagiza katika neno lake. Maana mke lazima awe mtiifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndoa inafungwa hapa. Hizi habari tunazosikia zote za kuhubiriwa injili na kila kitu na kila kitu, hayo hiyo ni hali fulani ya Yesu kumtafuta mke. Anamtafuta mke kwa maneno ambayo anajaribu kuyatoa na kuyahubiri na kuwaita watu. Jina Bwana tukuzwe. Njoni jamani, njoni wangani jamani, mimi nitakuwa na harusi hapo juu. Kwa hiyo mimi natafuta mke. Kama unavyomuona ndugu yangu Laurent hapa, alitoka huko alikotoka huko chini Mwanza, sikini wapi, akaja mpaka mitaa ya Tanga akiwa anatafuta mke. Jina Bwana tukuzwe. Ikaenda. Leo sasa ndio finally kwamba sasa wanafunga ndoa yao. Wachukuane waende kuishi pamoja. Jina Bwana tukuzwe. Hayo tunayoona ni mfano wa Yesu Kristo akifanya kazi zake na watoto wake hapa duniani. Yesu Kristo anakunyoshia mkono, anataka akuoe. Anataka uwe mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa inapoendea vibaya, jina Bwana tukuzwe. Hii ndoa inakuwa ni ndoana. Tuko pamoja jamani. Ndoa ikiendewa vibaya, badala ya kuwa ndoa ikawa na furaha na shangwe ndani ya nyumba, inakuwa ni ndoana. Ndoano wangapi wanajua ndoana? Ndoana inakuvulia samaki kule, hizo zote kutoka mbinguni na ndoana. Ndio hiyo hiyo. Jamani nzuri. Hii ndoa yenye furaha inakuwa ni ndoana. Inakuwa ni ndoano ya kwanza kuchomana chomana ndani ya nyumba na kuvuana vuana kila kitu na hivyo na hivyo. Inakuwa ni shida, ni shida, ni shida, ni matatizo. Kwa sababu gani? Imeendewa mbaya. Jina Bwana tukuzwe. Na ikumbukwe kwamba kama kuna kitu ambacho ni ajabu sana, jambo hilo likiendewa visivyo, ukiharibu, matokeo yake ni maisha yako yote. Ukiharibu katika ndoa, majuto yake ni maisha yako yote. Maisha yako yote utakuwa wewe mko kujuta. Jina Bwana tukuzwe. Kwa sababu ukumbuke kwamba kama dada au mwanamke au binti ujue kuolewa ni mara moja tu. Amina. Mara moja tu. Amina. Kwa hiyo hiki kitu sio kitu cha mchezo. Isasawa una njiti moja kwenye msitu, alafu kuna baridi ya kukua, alafu unaambiwa hiyo njiti upige moto, uipige moto iliwashe. Ukikosea basi unakufa na baridi. Jina Bwana tukuzwe. Kwa hiyo itabidi hiyo jambo uchukue kwa makini sana. Jina Bwana tukuzwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukikosea binti yangu, ukikosea dada yangu kwenye hiyo njiti yako moja hiyo, ukaingia mahali pasipo,
chache sana. Basi maisha yako yote yatakuwa ni majibu, kwa sababu wewe una nafasi moja tu ya kuolewa. Nafasi moja tu ya kuolewa. Na ukishaolewa, kutambua jambo hilo ni kifo kiwatenganishe. Basi. Wacha hiyo, wewe kifo kiwatenganishe, mimi nitakaa hapo mpaka mimi naumia, napiga mabongo, mimi nikae tu na nani nikae tu kujingana na nini. Sawa, unachokuelezea si kuelezea huko. Ila kwa nchukuti, kama unampenda Mungu, na kwa hiyo kakaa. Kama una hofu ya Mungu, unaweza kuishi vyote vile. Jiko huko, ndo anakalaka, anachana, na nini, na nini, na kila kitu nafanya, wanabadilisha wanaume, na kila kitu, na ule mara kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, jina Bwana tukuzwe. Sisi hatuzungumzi hayo, tunazungumzia ndoa, ndoa ya Mungu. Mungu, ndoa ambayo Mungu anaifahamu. Jina Bwana tukuzwe. Sasa mimi singilii mambo yale huko. Sasa maana mchungaji huyo anasema hivi, mbona mbona huko huko mkali hata juzi kuna binti kaolewa. Yaani hicho hiyo hicho ni chuku chake cha 10 au cha 7. Bora anaolewa alafu unasema ndoa mara moja. Wewe vipi? Mimi siko vipi. Hii nakuelezea uhalisia wa neno la Mungu. Amen. Jina Bwana tukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usivyojua ni kwa sababu watu hawajui thamani ya mwanamke. Wewe dada, wewe ni chombo cha thamani sana mbele za Mungu. Amina. Kwani mwanamke ni chombo cha thamani mbele za Mungu. Amina. Mwanamke ni chombo kinacholeta uhai hapa duniani. Amina. Kipo watu wanao kumekaa, kimetoka kwa mwanamke. Amina. Hakuna aliyedondoka. Kuna mtu amedondoka? Hakuna. Kila mmoja ana kitovu hapo. Kila mmoja ana kitovu. Kama una kitovu umetoka kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni chombo cha maana sana kinacholeta uhai hapa duniani. Kwanisha si sana. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinapaswa kuangaliwa kwa makini na kila kitu. Kwa hiyo ndoa ya mali inapaswa kuheshimiwa, inapaswa kuelewa kwa kicho, inapaswa kuelewa kwa kicho na taadhima na adabu nyingi sana. Kwa sababu wakati tunaoishi kuna udanganyifu mwingi sana. Mwingi sana udanganyifu. Kabisa. Kuna udanganyifu mwingi sana. Sio kila anayekuja anakuambia nataka nikuoe, basi huyo ni mwanaume au ni mwanaume ambaye pengine anataka kufa katika maisha. Ni lazima jambo hilo ulishirikishe Mungu. Jina Bwana tukuzwe. Na uingie kwenye uchunguzi wa hali ya juu. Kabisa, ukaa pale kumwambia Bwana, hili huu ni mpango wako. Bwana, huyu ndio mwenyewe. Bwana, huyu ndio kichwa changu. Bwana atakusaidia. Na wewe ndugu ambao unakwenda kuoa, si kila mwanamke unafikiri mwanamke ambaye anaenda kuoa kuishi maisha yako. Ni lazima uliendee jambo hilo kwa kichwa na kadima. Uwe mwaminifu kwa Mungu kabisa. Kuonyesha kisa. Kwenda kupiga magoti na kama anza kuuliza Bwana, je, huu ni mpango wako? Huyu Bwana ndio ule mbavu wangu halisi. Ina maana tukuzwe. Maana kila mwanaume mbavu mmoja kushoto hapa. Lazima uchukue mbavu wako ambao ni halisi. Uingize pale ambapo anastahili. Toa ule jamani. Ukichukua ubavu ambao sio, utakuwa umepata hasara kubwa kweli. Kabisa. Jina Bwana tukufu. Amen. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kuelewa kwa kichwa. Tuko pamoja jamani? Asema kupanga na kuhakikisha ndio wakati wenyewe. Jina Bwana tukufu. Pamoja jamani. Ni lazima ufike mahali maombi yawe kuonesha kitu sana. Sasa vijana wetu wanataka kuoa. Lakini kama wanataka kuoa, saa nyingine inakuwa wanapokuwa wao wana mambo fulani wanayoangalia. Tuko pamoja. Wakati mwingine wanainua macho tu. Nimeona macho na kuangalia figa. Nataka binti, nataka mwanamke ambaye huyu binti awe na figa yake iwe namba 8. Refu kidogo hivi, asiwe mrefu sana kajaruo. Sasa nitakuwa kajaruo hapo. Sio refu sana kajaruo. Nataka awe kibukibu ndio sana ambaye iwe namba 8. Bwana Yesu asifiwe. Mguu nataka awe avae mguu kama namba 6 au namba 5 na nusu. Sio anavaa namba 12 au namba 9.
Kama makonde, samaka kama makonde. Wale Yesu asifiwe sana. Sasa. Sasa. Sisi wa Afrika wa weusi hatutakiwi kuoa wazungu. Amen. Amina. Amina. Kabisa unielewe. Kuna mpango wa kuoa mzungu wako katika akili yako. Futa hiyo. Mungu hapendi wa Afrika waoe wazungu. Amen. Tukani kachilewa kweli. Tukani wakawa wapi wewe? Na kuambia hivi, mimi natumulia pale Biblia. Amina. Mungu hataki watu wa Afrika waoe wazungu. Hakuna. Wala waoe wa Arabu. Wala waoe wa Hindi. Bwana Yesu asifiwe. Wa Afrika waoane wa Afrika wenyewe. Kwa kuanzia. Ile kwa chukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waafrika waoane waafrika wenyewe. Kwa nini? Mtakuwa sababu Mungu hapendi chotara. Wangapo na gari nyumbani mwao, nua gari na maua maua, roho kuna kama huko. Gari au uliona kama una nyumbani lakini sumana. Na wangapo kuna gari na maua. Sasa gari zile gari unapoziona zina maua mbalimbali. Kila ua lina rangi yake. Kuna maua mekundu, kuna maua ya njano, kuna maua meupe, kuna maua ya blue. Wanaelewa? Zile ni rangi ambazo Mungu mwenyewe amependa ziwe hivyo. Na ile gani ukisema inapendeza, inapendeza kwa sababu kila ua limekaa mahali pake. Amina. Kwa hiyo Mungu hapendi uchotara. Ukioa mzungu wewe, tunakwenda tukuzwe. Watoto watakaozaliwa watakuwa nusu wazungu, nusu wa Afrika. Watakuwa na babu wa Afrika na bibi mzungu. Sasa hiyo unawachanganya watu. Mungu hapendi mambo ya uchotara. Ina maana gani? Amen. Ni uchotara kabisa. Tuko pamoja jamani. Amen. Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo Waafrika waoane Waafrika wenzao. Waoane Waafrika kwa Waafrika. Kwa kuanzia. Ukija sasa kwenye hao Waafrika, kila mmoja ana imani yake. Kwa hiyo lazima uoe mtu wa imani yako. Amen. Usije ukaoa mtu wa imani nyingine. Amen. Amda. Amen. Kina mwana chukudu. Maana tunaandiko nasema wanao waamini wasioe wasioamini. Wewe kama ni muaminio hupaswi kuoa asiyeamini. Amina. Kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja jamani. Yaani iko hivi. Tunataka hivi kwamba Wakatoliki waone Wakatoliki. Kengelea ikipiga kule ya padri unajua wapi kengelea padri. Mwenyewe. Yesu sana. Wakatoliki waone Wakatoliki, wanani waone Warani, wanani waone Warani, tukute na waaminio waoane waaminio. Maana wanapopiga magoti wakilicha jina la Bwana, Mungu atashuka. Haleluya. Wawili au watatu wasipopatana katika njia Mungu apatane nao. Amen. Tuko pamoja jamani. Tutumbie ndo. Sasa baada ya hapo sasa kwamba okay mimi ni mwaminio na kama ni mwaminio sawa fine. Sasa unaenda kuoa sasa. Unaoaje sasa? Ndio bwana tukuzwe. Ndio anasema hivi. Unapofika huo wakati unataka kuoa. Ndio bwana tukuzwe. Ndoa inaanza madhabahuni. Ndoa inaanza kwa mchungaji. Usiwe mjuaji kutosha. Usiwe mjuaji sana kupitiliza. Anasema hivi, hata kama una mvi lazima ushauriwe. Amen. Wewe unakuwa bwana. Wewe unakuwa bwana. Na una mvi ulichelewa kuoa, sio pale matatizo, sio namna gani, sasa una miaka 60, una miaka 40, una miaka 50 na kila kitu unataka kuoa. Ila wale tu usikurupuke namna ya kuoa. Nenda mahali panapohusika. Juu ya ndoa. Jina Bwana tukuzwe. Amen. Hapo si pengine. Mchungaji wako ambaye anakulisha neno. Sio unaabudu sehemu B. Unaabudu sehemu A, alafu unataka jambo lako unalipeleka sehemu B. Ukipata mchungaji ambaye ni mzuri, ukianza kuongea naye unakwambia, "Okay, kwani mchungaji wako alisema?"
Amen. Baka unahama kambi, baka unavuka mipaka, unakuja kwenye kanisa jingine kwa mchungaji mwingine kumuuliza kwa bwana mchungaji atakanioe inakuwaje inakuwaje inakuwaje. Jina bwana tukufu. Amen. Mchungaji anakutikia ah okay sawa. Akifikia unahitaji ushauri zaidi. Lakini jambo hili mchungaji wako anajua. Mimi nimeona unajua mimi simuelewagi na nini na kila kitu. Wewe urudi pale. Maana huu unayemweleza hizo habari zako lazima azifikishe kwa mchungaji wako kama haujui. Na mpaka hapo tu tunajua tayari kuna shida. Wewe utakuwa mtu mwenye matatizo. Sawa, mchungaji wako ambaye ni baba yako wa kiroho. Alafu utaki mambo yako hayajui, unataka kuyavusha. Unataka kuwapa watu matatizo. Unataka kulipa, unataka kulipa kanisa matatizo kwa sababu wewe unaonekana ni mtu mwenye shida. Amen. Jina la Mungu. Eh, wale wa shirika wengine ni watu ambao wana shida sana. Sio kondoo wanakuwa ni mbuzi za kupiga mapembe. Mtu mmoja anaenda kachafua kanisa zima hapa. Kijana anaenda kairuka kachafua kanisa zima kila anayemwona. Ndio. Sio ndio. Kama alo kata madara kwa sasa. Naona wewe kama unaenda kufaa ni kuoa. Kwa hiyo ndio unanipa taarifa kwenda kulio au atachukua taarifa hizo. Bwana Yesu pesa. Ndio ushakupa taarifa. Lakini lile jambo alipaswa kwanza wewe kumpa taarifa yule binti. Haiwezekani. Nenda kwa mzazi wake ambaye ni mzazi wa kiroho, ambaye ni mchungaji wake. Sema nataka nioe. Mchungaji anakwambia tuombe. Taomba. Na ukiomba, neema ya Mungu itakushukia. Kuna kitu kitaanguka ndani ya moyo wako. Utaulizwa, je, Bwana, unafikiri mpaka leo hujapata chochote? Mchungaji, kuna watu wameingia nani fulani. Sasa mchungaji atakwambia okay. Mchungaji ndiye anayeelewa habari ya hili kusanyiko lake. Kwamba huyo naye mtaja. Pengine kesho atajwa mahali tayari. Amen. Wewe naye mtaja unayemfikiria. Tayari kumbe habari zake ziliisha fika kwa mchungaji. Kuna mwenzako mmoja alitangulia mbele, akaongea na mchungaji na hilo jambo liko kwenye process, pengine haitangazwa kwa madhabahu. Kweli. Sasa wewe una ukienda pale kwa mchungaji kulitaja mtenda kwa mimi au ndio hapo. Hebu geuka kwanza tena. Endelea kuomba. Jina la Yesu. Amen. Sasa ukiwakuta wale wanaokurupuka sasa. Ukimkuta ukiwakuta wale wanaokurupuka, utakuta wanakurupuka mpaka wanaamua sasa kwenda. Yaani wanaenda kiwao wao, yaani kiao yao tu na kila kitu. Unajua ni kupenda na kila kitu. Alafu ujinga wa mwanzo kabisa watu wanaanza kufanya, watu wajinga kwa jinsi hiyo. Tayari. Utaona kesha rumua simu, kesha mpa. Itakufaa. Na anachukua spira birthday yake. Na zawadi ndogo ile. Mzinga wa simu. Sahi, alinikini zawadi ya birthday ya dai. Bwana Yesu kitha. Bwana anachukua zawadi birthday. Chukua. Na. Sijui atatangaza sijui atakwenda safari sio kuna moshi kuangalia bibi sio naumwa na kila kitu. Anarusha laki moja. Hii bibi, sio tangaza kanisa unaenda kuangalia bibi. Hiyo nauli tu hiyo. Bwana Yesu kitha. Sasa wewe kumbe unazungumzia mtu tayari habari zake. Habari zake ziko kwenye mchakato. Na wewe unalo pale. Umeisha nimempa simu, nimempa laki, alafu sijui nini, nikampa hela nauli, nikamshia vocha na nini na kila kitu. Bwana Yesu kitha. Jamboni kuomba, jamboni. Kwa nini tunataka? Nani leo anataka kuchumba? Maana tuwe tumjo. Inatoka mimi ni mmoja upande wa tamu. Kule kusimama. Na mwingine ndio ambaye anachagua yule. Unaona anatoka yule uliyempa simu. Ule mrushia laki, ule mpa kocha. Wanaetefe sana. Hiyo unaona sasa anatembea kwa madaha kabisa, ana kitwa la genge na wengine. Sasa wewe yani ile yani ulikuwa ni jambo lile ile kuo una baka kuo
nime kubomba kumalizi. Mwisho unadondoka. Arutaki. Unachena na mapenzi. Unanguka. Tumewaona sio kama nazungumzia halifu. Tumewaona hivi. Ubishi sio mzuri. Ukiita unajua kwenye shauri yako lakini hakika utakuwa umekalia kukaa kwa nini hivi sana. Sasa ndio unaanza hivi. Ametangaziwa utumba. Sasa inakuwaje sasa? Utaita majina hapa yapata tunatoka badilisha lakini hakuna uwezekano. Kwa Yesu ni sana. Nitoa phone, nitoa simu, nimetoa na nani? Nimetoa na nini? Ulitoaje? Mimi nilikuwa nafikiri, unafikiri kwa nani? Kwa Yesu ni sana. Ndio ya msingi wake. Kaombe jamani. Anza mahali panapohusika. Sivyo tu. Tutafunga ndoa. Jina Bwana tukufu. Tukishamaliza kufunga ndoa na kila kitu, huyu atamchukua mke wake ataenda. Jina Bwana tukufu. Ndoa zina mambo mengi. Zina mashimo. Zina milima na mabonde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi sasa nasema maana mwingine ni mbele na arusha nyuma. Ya nyuma na rekeka mbele. Kwa hiyo mimi nasema eti. Sasa ndoa zina mashimo. Ndoa zina milima. Ndoa zina mabonde. Ndoa ni sawa na miti miwili iliyosimama iliyokaribiana. Ile miti jina Bwana tukudwe, upepo ukija miti inasumbua na sha. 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 Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani. Kuna msumbuano kwenye ndoa. Jina Bwana tukudwe. Lakini haifai kwamba wewe ivunje. Haivunji ile daraja la kwanza ulilojenga kwa mara ya kwanza. Ule yaani hayo hayapumui ule msingi wa kwanza uliojengwa. Msingi wa ndoa unatakiwa uwe imara. Msingi wa ndoa ikiwa imara kwa Yesu Kristo. Hata watu wanapoishi, tuko pamoja jamani. Hata watu wanapoishi kutokea chochote kinachotokea, yani hiyo haina shida kabisa. Kweli kabisa. Ni mambo tu, ni upepo unavuma, alafu kila kitu kitakaa sawa. Bwana Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Amen. Na mashauri ya ndoa hayapelekwi pelekwi hovyo hovyo kila mahali. Ready. Ndio mwanangu. Usipeleke mashauri yako ya ndoa. Ndugu, dada, msipeleke mashauri yenu ya ndoa hovyo hovyo kwa watu ambao sio wahusika. Amen. Amen. Ndio mwanangu. Amen. Kwa hiyo jamani. Mashauri yenu ya ndoa Bwana Yesu sana. Mashauri yenu ya ndoa hayapeleki kwa mama. Mama yako mzazi. Bwana Yesu sana. Amen. Yaani ndugu nani ndugu ndugu. Ndugu nao ni mtu wewe umefika mahali. Mtokoa mtokea msuguano ndani ya nyumbani. Jina Bwana tukufu. Amen. Alafu naongea mnaongea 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 mwisho watu naambia. Sema ngoja nitoke. Ukitoka break kwanza kwa mama yako. Shikamu mwako. Unyakuni. Yani nyumba yangu leo yani hovyo kabisa yani. Yani mambo sio mazuri kabisa. Tati utamwaga, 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 utamwaga. Sasa, ukimwaga yale. Inakuna tukutu. Mama yako nyingi kwa sababu we ni mtoto wake. Ataweka moyo wake vizuri na atayapokea yale vizuri kabisa kwamba. Yani mtoto wangu. Anateswa. Kaliyo haya ni shetani. You know what I'm saying? Hata kutokae kwa mama muiteni basi hapo muiteni muite kwa waite wote tukae nao hapa. Huyu binti hata zungumze nini? Lakini yeye ya mtoto wake ndio yake maana zaidi. Very uongo. Very uongo. Na ndio maana ndugu wangu Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama ni ndoa utafanikiwa sana kuishi na mama mkwe. Mama mkwe aje uishi naye pale. Bali unaweza ndoa ile itakufanikiwa vizuri sana. Vizuri sana. Kwa sababu mama mkwe yeye atamuona mwanae. Akimuona mwanae basi atamrekebisha. Kama kuna shida atamrekebisha mwanae.
lakini sio mama yako. Zamani mama kama huko. Mimi nakuambia neno. Na nina sababu kukuambia hivi. Amina. Na wanachukua. Amina. Sina maana kwamba uwachukie. Sina maana kwamba mama asije nyumbani kwako au kama gani. Sawa kabisa kila kitu. Lakini leo mimi nataka nieleze uhalisi. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama yule bwana kama unakana mama. Atakana na pale ambao hayaeni, yeye atamrekebisha mwanae. Amen. Lakini mama yako, ukikaa na mama yako, ukiishi na mama yako, sio jambo baya kuishi naye, lakini hii ni hekima mimi nakupa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa inabidi wewe mwenyewe uwe na moyo mpana kweli kweli. Yani wewe na moyo mpana. Kinyume na hivyo, nataka nikuambie yule beki utamwona nitakataka. Amen. Amen. Jina Bwana tukufu. Amen. Jina Bwana tukufu. Amen. Tukae kwa nasema namna hii. Wasikilize tu. Wote wao sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mama kama mama. Tuna kanae pale nyumbani. Nani hii watoto wa jukuu zake sasa ambao ni watoto wako wewe wakikosea, alafu mama azungumze jambo tu awarekebishe watu wangu, wewe nyinyi bora msikie, angalieni bora mmekula mjatoa vyombo kadiri kula kule kwa pana kila kitu kadiri na kuna kula tu, afu naacha vyombo hamtoe vyombo yani oho. Maneno haya yasemwa kwa sababu yanasemwa ya hawa watoto wanasemwa hivi kwa sababu gani? Hapa hasemwi mtoto. Hapa hasemwa mimi. Mimi ndiye naishi hapa na kazi yangu mimi ni kula na kiombo hatuondoi. Hali ya hewa ishachafuka. Hali ya hewa kumaanisha ishachafuka. Kama kuna chakula hapo hawali tena na hivi mpaka umbeleze kuna nini? Bwana Yesu pia sana. Ama neno na muda mwingi akimtuzima sana. Pengine kama huelewi uwezo kuelewa. Lakini kama unayaelewa, yani kama huelewi sasa hivi, lakini ukiendelea kukua utakuja kuelewa sana. Amen. Sababu nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe na nimesimuliwa hadithi. Bwana Yesu pia sana. Mimi na mjomba wangu Jumangu kafisa ambaye alizaliwa na mama yangu. Aliyoa mke kakana. Wakawa wana ng'ombe ambao wanakamua. Na mama yake yuko pale. Jina Bwana tukuzwe. Amen. Haya. Basi kila siku yule mama anapewa lita hii moja ambaye ni bibi yangu mimi pia. Anapewa lita moja ya maziwa. Lita moja ya maziwa. Sasa ikaenda siku moja akalipia maziwa na mkaza mwana. Mama maziwa. Mimi kwepo. Alikuwa mimi na ile. Bokole. Si maji haya. Yaani kakamua. Alikamua. Kantilia maji, kangezea maji tu hapa. Ikaanza taratibu maji, maziwa maji, natoa maziwa maji, natoa maziwa maji. Natoa maziwa maji, ikawa kero kabisa yani. Jumangu anaitwa Hiza. Siku moja Hiza akapita hapo nyumbani kumsalimia mama. Alipofika kumkaribia mama yake. Afadhali Hiza umekuja mwanangu. Mimi leo nina maudhi makubwa sababu mke wako maziwa anayoletea akisha kamua analetea maji. Anatia maji na analetea maji mimi. Ah, mama pole, mama pole. Basi nitalishughulikia. Talishulikia, hiyo hivyo kuja na mengine pia, kisha hivyo kuja, hivyo hivyo. Booo. Maji tena kwa. Waneze kia sana. So, mjomba alikuwa niku mwenye kima sana. Kataona, Sasa, alichofanya. Inahitaji kama unafiki na fulani, lakini inahitaji kuna mwenye. Siku hiyo sasa yeye, asubuhi akatoka na panga lake, huwa anaendaga huko kuangalia shamba. Akatoka pale asubuhi akamsalimia. Mama, haya mmemkaja hapo jambo, mnaendelea na mama. Haya anapita kidogo na shamba. Haya mwanangu nenda. Alipofika akazunguka.
akaja kwenye ng'ombe akakamua mwenye ng'ombe. Kamua. Akaipima lita moja. Kambia, na jenazo maneko wakibu. Wakibu, peleka mazo kwa bibi. Aha, peleka mazo kwa bibi. Bibi kama kawaida. Wapake mazo kwa mwa wakibu. Akayachukua. Akamua kwa bibi sikuwe. Bo! Bo! Maji tena jamani. Yani huyu binti jamani. Huyu anamtafuta nini lakini? Kuanzia leo haya mazao msikati na mwezi niletee maziwa. Ngoja huyu arudi kutoka kushukuko shamba. Ile bwana kazunguka yuru. Kaja na shamba la na familia. Odi. Haya mama, shikamoo bwana. Haya vipi? Mshindani. Afadhali umekuja. Bibi maziwa leo. Maziwa leo ni maji ya mtoni kabisa, maji ya mtoni. Hila akamwambia mama, kwa hila akacheka. Hala akamwambia mama sikiliza. Yale maziwa, nimekamua mimi hapa. Na nimeamua kumpa mjukuu wako akuletee. Hayana chembe hata ya tone la maji. Sasa ukiniambia ni maji na shangaa. Lakini hali alikuwa tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mifano midogo midogo tu hapa tuweze kuletoa inayozungumza amani na ndoa. Amen. Jina Bwana tukufu. Amen. Wewe ndio uliyempenda beki. Ndio uliomba mbele na Mungu akakupa beki. Kwa hiyo wewe ndiye mlinzi wa beki. Wewe ndiye inapaswa yani umlinde. Jina Bwana tukufu. Kwa hali zako zote na yote ulionayo lazima umtetee. Amen. Utapata mashtaka mengi sana. Utapata mambo mengi sana hiyo beki. Utaambiwa mengi juu ya mengi. Lakini usimeze hata moja. Amen. Upendo. Usitiri wingi wa dhambi. Upendo. Usitiri wingi wa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Na yote unayosikia juu ya mabaya ya mtu, nataka nikwambie 90% sio kweli. Amen. Sio kweli. Sio kweli kabisa. 90% ni shetani. Amen. Kwa hiyo lazima kuwa mwangalifu katika jambo hilo. Jina Bwana tukufu. Kwa hiyo ni lazima tuyaelewe hayo. Sasa mahali pa kupeleka mashauri yako sio kwa mama yako. Sio kwa dada zako. Madada ama wifi hivi hapa. Jamani, naona dada mdogo mkubwa atakusaidia sana kwa sababu kidogo dada amesoma na ana degree zake hiyo kidogo anaza. Na akachanganua akatusaidia. Ngoja tumpelekee mshauri. Mzee umekwenda na maji. Kabisa kabisa. Sio kwa dada. Sio kwa nani, sio kwa nani. Bwana Yesu sasa. Likitokea kutokea nyumbani kwenu, msukuana cha kufanya kwanza nyinyi wenyewe mkae meza moja. Mnaitana, mnashikana, mnashikana mkono na mnaomba mbele za Mungu. Mwenyewe ukiwa mbele, jina Bwana tukufu. Ukiwa mbele pale basi unaanza kuuliza. Kabisa. Leo nataka tufanye mambo. Nataka tufanye tufanye nini unahitaji? Tunafanya kikao cha kero cha nyumbani kwetu hapa. Sasa kikao cha kero hicho kinachokuwa ni kwamba ni kuelezana matatizo, yani kuelezana, yani unanieleza mimi nikoje. Na wewe ndio unanijua. Mimi sijui vizuri. Lakini unanijua sababu nimesoma umesoma udhaifu wangu, umesoma mimi nataka nini kila kitu. Sasa kila kitu kile kinachotendeka hapa. Kwa hiyo ni lazima mimi niambiwe. Aambiwe kweli, mwambie, yani lazima mwambizane kweli. Amen. Ila Bwana tukufu. Namuita Mungu pale. Kishamuita Mungu, wewe mkutano wenu sasa. Namuita Mungu pale, kishamuita Mungu pale niketi tukwambie. Tuombe, naomba. Namuita Mungu pale anashuka na kwa. Tunaanza kero katika jina la Bwana Yesu. Amen. Naomba uniambie shida zangu mimi. Usinifiche hata hii. Kwani hizi sasa? Ah, leo unaweza ukasikia mambo ambayo wewe huku udhani kama ni tatizo, lakini kumbe ni matatizo makubwa sana unayo. Toa unajua wewe mwenyewe ukirudi ukirudi huko kila ukija siku za kuna mimi na nusu ile unaishia sebuleni, kazi yako wewe ni simu na laptop, wewe unaendelea mimi nakaa mwenyewe. Nakaa na kusubiri chumbani mpaka karibu saa 6 za usiku, mimi nalala tu kwa alafu hakuna kitu chochote. Mimi hao maisha mimi siyapendi bwana. Wanaacha kusema. Na umsikilize vizuri.
wala wakati anaanza kuchanga tuna acha acha ongee amalize hata kama ni pumba acha aongee tupata bora hizo fisa kisemeni oh wewe eh wewe kwanza ulioa hapa kwanza umeona hapa hakika yani hata nguo tuli mimi yani nguo zizo zikuja nazo ndio hizo hizo ulinunuli nguo na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chonge. Mlinguo alafu watu wengine unajua hawa ni Sauli tu. Sauli tu. Naposema kununuli nguo sio kwamba ununui pete. Miezi miwili ndio ndio iliyopita. Nienda dukani kumfanyia shopping nzuri kabisa. Lakini nakuja kununuli nguo. Watu wapo si mjeje kwa nguo yani hizo nguo hizo mwanishajivaa hizo watu wote wanazijua. Watu wote wanazijua. Wewe mwache aongee nguo ufanye namna hii ile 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 hii atazunguka anavile anavile kuzunguka alafu wewe bwana mambo mengine niseme niseme mambo mengine wakina dada tunapaswa kuwa angalifu kwa sababu mtu anaweza anaweza akaja ukimvua viatu vile viatu vina harufu. Bwana ngoja nikwambie ukweli bwana. Una harufu kali kali kwenye miguu huko bwana wewe. Bwana yeye tita. Hiyo harufu sio sio kama hii. Hii kwa sababu miguu sanyo inatoa maji na kila kitu. Kwa hiyo utakufanya wewe Bwana yeye tita. Unachukua tu msahau ni formula. Mafuta tangi tu yale. Nani anajua formula kutoa harufu kwenye gari? Kuna mtu kwa atani kwangu. Yo dada. Eh? Eh? Nasema? Ndio anajua. Na mfume unajua hiyo. Na mfume ile harufu inatolewaje? Eh? Unajui? Haya, basi lakini ni namna fulani ya kudhibiti harufu. Si ndio kama mafuta kana. Kama baadaye kama nipata kula kwa kusacha lakini vitu vinawezekana sio vile kwamba vinawezekana kabisa. Sasa ungayapata mashtaka mwanzo nilikuja hapa kwa kweli mimi na kutumilia sana una harufu kule miguu alafu ambao ni kali kabisa ha unawaza yani mwanangu mwanzo nimeelewa kuna watu wengi hapa kumbe yeye anakwazika na harufu za vitu. Alafu nataka upige mswaki mara kwa mara maana yani. Bana. Eh, yani hapo, yani wewe unataka usikize. Kumbiki. Kumbiki mtaani mjo. Sasa yale ya kwa zungumza mingine unaweza karani ya kama tu ya kijinga jinga lakini usiaone kama ni kijinga hiyo ni issue mtu ametoa mbele zako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unatakiwa ufike mahali kama unatakiwa ufike mahali kwamba kweli wewe mdomo wako saingine kwa ukiingia pale unampa mtu shida. Sasa unaanza ukitoka kazini moja kwa moja kama zitalimiana mafunzo. Nyumba zina mambo. Nyumba zina mambo. Nyumba zina mambo. Usifikiri kama ni mtakutana. Akazungumza kero yake yote anaweza kuzungumza. Akichamaliza pale, basi. Hakuna kero moja ambayo saa nyingine sisi tunaifanya ambayo ndio pale mbaya kidogo sasa hatuna namna kujiepusha. Ndugu ukilala kama generator yani una koroma una koroma kama mwanana nafanyaje na koroma hiyo jamani ila bado tukio sisi zote kero unaweza kama kama basi basi
Mwanda eli mwanda nilo tu eli hilo. Sasa bwana. Hilo nitarekebisha wala usiwe wasiwasi. Tarekebisha mmoja baada ya hiyo. Pamoja na kupiga mswaki kirudi kutoka kazini ili ile kile tutachapa kile kizuri. Haya na kila kitu. Haya. Kambia basi he, niambie na mimi ya kwangu sasa. Hapo sasa naona ndio unatema na kwako sasa. Tema kabisa. Bwana wewe ni mjeuri. Wewe nikukuita mpaka nikuite mara mbili au mara tatu. Maa leo kampu jikoni na hivyo. Dada! Kimi. Dada! Kimi. Dada! Blaaa! Ni mbozi. Ni. He. Kwenye chufisa. Awa unaita kamita. Dada! Dada! Anaamuka kutoko. Dada! Mama fulani! Anakuja mpaka kwa unasemaje mtu unafikirie unasemaje wewe tangu mwanzo unaita wewe viti alafu unakuja kwa kunyata mtaka hapo unaniambia kwamba unasemaje mimi napiga makelele hilo hiyo inaleta hasira kwa nini sasa kama ile kama tabia hiyo bado sio mimi sikipendi hiyo kabisa kabisa wakati mwingine unahitaji kitu unaona kumuita itakuwa ni shida afadhali kuchukua mtu kitu inakuwa ni kwa unamueleza kwamba bwana wewe nitakuita mimi na sauti moja ukisikia katika uke sio unapita mara mbili kero ni kutoa pale alafu hapo mbona wewe mbona wewe tangu wewe yani wewe mbona hapo umefanya magereza hapa nyumbani kwetu sasa magereza vipi eh kila siku gani mara ya kero kwani yani kila siku wewe era mimi nakuwa chini ni wapi na kwa kiapo yote mara wewe dada jiko jikoni pale wewe ile ndio mbaya yako. Kama unacheza nene ni mbaya vizuri kabisa unafurahisha watu nyumbani mwako. Wao wanachoa wale mpaka wajinate vidole. Mpaka wafike mahali waone kabisa kwa kweli kwa kweli ni mbaya jikoni. Ah bana mchezo mama yuko. Amen. So maharage mwezi mzima. Maharage. Yaani ukipata hela, yaani ukipata hela tu. Mawazo ya kwanza maharage. Maharage, maharage, maharage. Sasa mama Yesu tabia nzuri. Ina maana tu. Badilisha kitu. Kama kuna wale na maharage kwa asubuhi, kwa jioni basi hivi ni wada ni. Bali badilisha. Na unao kama kazi. Hii pale watu wengi wako kwamba wao kwa kweli hawaiki pale kama mawili sasa. Amina. Ndio pale. Amen. Unaweza ukao unavaa nguo wewe tangu siku ya kwanza. Unavaa nguo. Mpaka nguo zote unamaliza kwenye sanduku. Maana sio unampenda. Nataka ni shati ya mistari tatu. Ngoja. Baba chafu hii. Hii ni chafu hapa. Aya nipe ile kijana. Pia ni chafu. Ah kuna ile nyekundu basi nipe. Hata ile nyekundu pia ni chafu. Ah nipe hiyo kwepa yote nipe tu ile kwepa. Ina maana unaitoa ni chafu la zamani ambalo wewe ulikuwa unalivaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye ulikuwa na mwili mwingi sahihi sasa umekuwa si mzuri. Kivaa hiyo. Yaani kwa kama vile umevaa shati la kaka yako. Wali ya mdogo wako. Sasa mama hivi na magani hivi. Asamahani atafua. Unajua vinguezi, unajua vinguezi ukivifua kidogo kidogo vinaumiza mikono. Kwa hiyo minangoja mpaka zijae. Kijaa kama kwenye tenga hivi. Basi kuna tenga siku. Kama ni siku ya Alhamisi kazi yangu ni kufua tangu asubuhi mpaka jioni. Aneno gani? Ina maana tu. Kwa mpa wa mbibana hiyo sabia si nzuri. Taro kuchetu pati. Pati mfanya kani mbibu kwenye na alipewa hata ile sanduku la kuwetea mocha. Ina maana tu. Kwa hiyo, unakuta kabisa kwa maile kazi kila kitu pale mkilo na lidana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtaelezana kero nyingi. Nyingi tu. Sasa hapo ndio mpira ni. Na mkishamaliza mnaomba.
mkishamaliza kuomba tayari basi. Amen. La hiyo imeshindikana, inaonekana sasa kwamba kuna yani misuguano pengine inaendelea kuzidi. Usipeleke hiyo kesi mahali pengine popote. Usipeleke kwa jirani, usipeleke kwa mkuu, kwa mkuu wa mkoa, wala mkuu wa wilaya, wala kwa balozi, wala namna gani. Njia bado. Kesi za ndoa za kimungu, za watu wa Mungu zinapelekwa kanisani kwa mchungaji. Amina. Hapo ndio mahali sahihi. Kama unataka mahali sahihi pa kupeleka shida yako, kwanza mkae wenyewe mwelewane. Hamkuelewana, nendeni kwa mchungaji wenu. Tena sio kwa mwinjilisti, wala si kwa mtume au kwa nani, kwa mchungaji. Amina. Mchungaji ndio aliyepewa dhamana ya ndoa. Amina. Amen. Amen. Hamtaki. Ile nyingine. Endelea tu kusoma jumbe. Lakini utafika mahali hata kitabu cha ndoa mtaraka utaambiwa sio cha waaminio, yani sio cha kusanyiko, yani sio cha hili kundi. Kitabu cha ndoa na talaka kimekabidhiwa kwa wachungaji. Amina. Kwa wahuduma. Wewe ukisoma utapotelea mbali kule. Kweli. Inatakiwa mke awe ni mke mwema. Mke mwema. Jina la Mungu. Amen. Mke mwema. Ndugu naomba tusisome 31 za Mithali. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha majirani. Kima cha marijani. Kima chake chapita majirani. Na wapite zao kwa tuwa. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Kima chake chapita cha marijani. Marijani ni madini ambayo ni ghali sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Marijani aina fulani ya madini ambayo ni ghali. Bwana kama dhahabu, almasi na kila kitu. Ndio inaenda hapo marijani. Jina Bwana. Amina. Kwa kima chake chapita marijani. Kima chake. Yaani huyu mke mwema thamani yake. Sema thamani yake. Thamani yake. Thamani yake inapita thamani ya marijani. Thamani ya dhahabu. Thamani ya almasi. Huyu mke mwema. Amen. Pewa. Moyo wa mumewe umwamini. Jambo la kwanza, moyo wa mumewe umwamini. Moyo wa mumewe umwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Moyo wa mumewe umwamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao na mke wake wamekuwa kitu kimoja, mwili mmoja. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Moyo wa mumewe humwamini, yaani maana yake iko hivi: watu wana simu zao, mke ana simu, mume ana simu. Jina Bwana. Amina. Sasa inafika mahali nataka kuzungumzeni moyo wa mumeo kwani. Amen. Sasa inafika mahali. Haya. Mtu yuko sebleni pale, simu ndani ya kaisahau simu. Haya. Asa rishi. Mama huko yuko. Huko yuko. Waleje kitaka. Atakutuka na atavunja njumu. Wacha pale sasa. Kija ameshika nduka leo. Leke simu. Leke simu. Kuna nini? Simu nimepokea tu simu. Ngoja nikwambie. Simu yako yako, yangu yangu. Mambo ya kupokea na simu hayafai. Sasa. Baba nasema moyo mumeo ufanye nini? Kuna shida gani hapa? Kwamba wewe simu yako imeita, mimi nimejaribu kuichukua, pengine nikuletee au namna gani? Waleta mzana. Alafu wewe unagomba na kuleta na hiyo kwamba simu yako, simu yangu na kila kitu. Tayari hapo unakuta doa limeisha anza kuingia.
Ina maana tu. Amen. Yaani kinachotakiwa. Moyo mumeo mwambie. Amen. Yaani kinatakiwa password ya simu ya mke wako uijue. Wewe. Ndio password yake. Na hapa ndio nimekuja. Ukiwa huko hata kama simu inapiga unamwambia, "Dia, dai, mpenzi, my carpet, my tuna, my embe." Pokea simu hiyo. Amina. Ah, tukaje na matatizo kwa hiyo. Yaani ni simu yangu yani baba nani aipokee? Ah, wewe mwache. Mimi hata yake sipokee. Kwa hiyo yake sipokee yangu asipokee. Ah. Yake ana shida nani? Na kama ni shida nani na wewe kuna tatizo. Makama amesahau simu yake na anaoga. Bafuni. Na mapoko wewe huko baba si una mapoko leke acha maleke leke na mapoko hayo una nanizi sinaweza ikaungua hapo kwenye ikapasuka ikaita shuti kwako na maji maji hayo sio shauri lako si mbona sana sana usipeleke kukutamuka hivi mambo gani nafanya kazi salama taifa. Moyo mumeo humwamini, yani hayo yanakuwa yako clear kabisa. Clear kabisa kabisa yale kabisa. Sikia hapa. Sasa huko ndio unakuta kwamba simu ya dada ina password kwenye namba, ina password kwenye message, ina password kwenye WhatsApp, ina password, yani ina mapassword kibao mpaka wakati mwingine mwenyewe anasahau. Password yangu anza hapo. Lakini hiyo yote ni chaudi ya kukosa uaminifu. Amina. Unapaswa uaminifu. Moyo wa mumeo umwamini. Yaani hakika nataka nikwambie hivi, lazima ufanye utakachofanya ili mume wako akuamini. Amina. Akuamini, Bwana Yesu asifiwe sana. Mume wako akuamini hata kama umepewa lift na gari ya ofisini na dereva akakuleta mpaka nyumbani. Yule baba akitoka jina bwana tukue anakuona unashushwa na gari ya ofisini. Hakuna mashaka. Jina bwana tukue. Ah, dia, huwa bariki yani. Ajo John Kalmie, ndembato nani wapo kazini. John salamu, aliyako kwa tanda. Bwana asante bwana sana haya. Haya dada. Hakuna tashishi yoyote. Kwamba unakuja na gari, unasema huko nyumbani. Wewe nishushie huko nyuma. Sasa wakati unasema nishushie nyuma, kumbe mume wako yuko kwenye ofisi kiosi fulani pale anakula soda. Alafu anaona unashuka. Bye. Hapa panatosha. Ukienda huko. Unaweka maswali ndani ya moyo ambayo hayana maana. Amen. Mwanamke amepewa kuijenga nyumba yake mwenyewe. Amen. Mwanamke amepewa kuijenga. Wewe ndiye ambaye unaweza kujenga nyumba yako. Na wewe unaweza kuibomoa mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe miwili hii. Ukaibomoa kwa mtani lipande. Watu wanapoanza kuona kwamba sasa unaubomoa uaminifu kutoka kwa mume wako, kwamba hakuamini, anatia shaka uaminifu wako, jina bwana tukuzwe, hapo tayari nyumba yako imeanza kutetereka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama kuna maswali ambayo unapaswa kujibiwa vizuri, na wakati mume wako anakuuliza juu ya mtu fulani au namna gani, hata kama unafanya wapi na kila kitu, ukiwa umechelewa na kila kitu, jibu kwa usahihi, kwa ufasaha kabisa. Wala usipende mambo ya kuniambia, yaani usipende mambo ya uongo. Uongo haufai. Amen. Jina bwana tukuzwe. Amen. Wao unapigwa simu. Halo. Uko kwani mama? Amina. Uko wapi? Amini kwa ofisini. Niko ofisini hapa. Wakati uko ofisini wewe unaelekea njia za mkonge huko. Na pengine uko njia za mkonge unakoenda sio kwamba unakwenda kwenye shughuli mbaya. Pengine kuna kikao tu. Labda cha ofisi au nini unaita au una party ya rafiki yako. Na sasa wewe kwa sababu unaishi katika maisha fulani ya kujiregiza, kwa unaona lazima ni timu changamoto.
Wapi dia? Aliko ofisini. Anachika. Sasa wana mwambia wewe uko ofisini, kumbe yeye alikuwa ameenda bongo kumwangalia mgonjwa. Alafu anakuona na bila kujigaza. Na ndio anakupigia. Niko ofisini. Ila basi. Hivi unaionaje? Isema nisi. Mimi nilimuona kijana mmoja alichofanya kitu kizuri, lakini nilimuona akimpiga mke wake vizuri sana, akamtandika vizuri sana, lakini kumtandika anasema nataka niondoe ujinga ndani yake huyu. Yes, sure bro. Kulikuwa kuna mgonjwa bongo. Yule mama, yule mama alitoka kumpelekea chakula mgonjwa. Alipotoka kumpelekea mgonjwa, mume wake alikuwa anaoga. Aende kazini. Mama akachukua kuweka chai yake kwenye zimu kwenye nini? Kama anatoka. Alipotoka hivi, "Haya baba, mimi nataka kubii kwenda kujiendea mara moja." "Haya mama, wewe nenda." "Wewe vipi? Mimi ndio nitakuja jioni saa 10, lakini sasa hivi sina nafasi." Basi akatoka. Alipotoka kama robo saa hivi, yule bwana kishamaliza kuoga akakata basi yake. Lakini hiyo saa 10 hiyo sijui kama napata nafasi. Ngoja na mimi huyu mgonjwa nikamuone kabisa Yesu. Sasa wakati anaenda, wakati kwa kuna dada, mambo basi yake pia. Wakati anaenda na basi yake, alifika mbele kidogo hivi, hapo fulani hivi. Akamkuta yule, akamkuta kuna mzee mmoja, babu kabisa. Akawa amesimama basi yake. Anampakia yule mama. Babu mtima kabisa, anampakia yule mama. Wakaenda basi yule yuko mbele. Mama yuko mbele na yule mtu, na yule babu, na yeye yuko yuko nyuma. Kwa hela, amenda. Kama hai, babu akashuka, akachukua mtu wake, kaingia kwa babu. Na yeye akapata basi kile akaingia kwa babu. Yuko kwa gonzo kwa mbele. Mbona umekuja na nimekuja kwa sababu yote kuna nafasi. Tumbia sawa. Naona umewahi kweli? Umewahi kweli, umetembea. Unaona ujinga kitu kinachofungwa kwenye moyo wa mtu ambaye anasema nitamwacha. Sasa jioni hiyo ikafika sasa wakati wamekamisha mtandika tayari. Mama analialia huko na kila kitu. Sasa ndio anasimulia hicho kitu. Akasema nimempiga huyu kwa sababu ya ujinga wake. Maana asubuhi akatoa mfano akasema alitoka akapeleka chai. Akakutana na babu fulani njiani. Akampa lifti ya basikeli. Mimi naona kwa macho yangu hapana kwa basikeli. Tunafika mpaka bongo na muulia sema nimetembea kweli kweli. Nikasema labda hapa pana wapi. Jioni anambia bwana na sisi sasa hivi. Bwana shughuli zangu kwa ajili ya tembea. Unaelewa mama wacha hivi tembea kama chakula cha kijiji. Ndani hivi choka yeye nimechoka. Kuna maana gani? Kwa sababu yule hakukuwa na mazungumzo yoyote wala chochote, hata kwa kuangalia na macho unaona huyu mzee hata sasa chana huyu mkimwanaje mtaka ni msaada tu mjukuu wangu na dada yake naenda bomba brand nikupe lift wakati wewe unakumbuka ni hakuna madada yule mama akapanda ile basi. Sasa anafika mahali ya kueleza ukweli kwamba mimi nilipewa lift na babu fulani. Anajaribu kuficha kile kitu, akamkazia kambi. Nauliza wewe asubuhi ulipata lifti au ulienda kwa mguu? Baba kaulizeni kwa mimi kwa nini ushara tu ndio kaamka kana kutangi kwa makofi na kuuliza ulienda kule nani kwa babu lifti usini mama alikuwa ni baba ninakupiga sababu kwa babu wako wewe ndo nani. Mambo mengine sio kama ni shida, mambo mengine yani kama nimefungwa kwenye ujinga fulani hivi. Yaani mtu unataka kujifanya kama unafanya vizuri kumbe unafanya vibaya. Wakina mama ndio mnaojenga nyumba. Kwa hiyo na siku hiyo ulikuwa na ibada alafu siku hiyo ibada haikufanyika asubuhi. Mama anahusika sana. Jina Bwana tukufu. Kama yeye aliamka asubuhi na mapema. Akaenda sebuleni akaanza kuimba. Watu wote watakuja sebuleni. Amina. Kuna watu walio damka saa 10 au saa 11 wanaimba sebuleni. Natakiwa ibada pale.
wewe ndio unayeweza kujenga nyumba yako na ndio unaweza kuibomoa nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine watu wameshaibomoa nyumba zao, sasa inabaki lawama lawama tu. Lawama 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 hazifai, lakini nyinyi ndio mnaojenga nyumba. Tuko pamoja jamaa, jamaa. Na ushahidi tunao kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe kwa maandiko. Endelea ndugu. Tena waamka kabla hujaisha usiku. Waamka kabla hujaisha usiku. Wapa watu nyumbani mwake chakula. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima mama uwe na utaratibu nyumbani mwako kwamba watu wanakula chakula saa ngapi. Amen. Amina. Time za chakula ziwe ni time ambazo watu hizo ndio ambazo Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawekewa chakula mezani, chakula kile kimeiva. Amen. Hii habari ya yaani chakula cha mchana cha saa 10. Chakula cha jioni cha leo saa 5 za usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chakula cha jioni sio chakula cha jioni tena. Hilo ni daku. Watu wanakula daku. Anasema wapa nini? Wapa watu wa nyumbani mwake chakula. Wapa watu wa nyumbani mwake chakula. Na wajakazi wake sehemu zao. Wapa watu wa nyumbani mwake chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu wale. Amen. Biblia inasema mtoto asipokula nyumbani akala akashiba, atakula kwenye pipa. Kama unakugusia habari watu wako watachungula, watakula kwa majirani tu na kula kwenye mapipa kwa jina moja kuu. Yaani mtu anaenda anakula kwa pipa fulani mitukate umetupwa. Anaangalia kulia kushoto nini? Anabonyea pale taa. Anaukamata, anaenda dhaa. Anaula. Nini? Njaa. Jina Bwana zuri. Kwa hiyo usipo wapa watu wako chakula nyumbani wakala wakashiba, watakula kwenye pipa. Jina Bwana tukuzwe. Japokuwa pia ina maana nyingine tu nzuri kwamba kama nyumbani kwako dada hautoi chakula cha kutosha kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nikisema unanielewa? Amen. Nikisema unanielewa? Amen. Kama hautoi chakula nyumbani mwako, mume wako akala akashiba na akasema nimeshiba, basi atakula kwenye pipa. Maana yake nini? Wangapi mlinona huko? Asante. Hawajaona. Wala hawajasikia. Wengine ndani. Nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kama hautoi chakula cha kutosha nyumbani mwako kwa mume wako, atakula kwenye pipa. Bado hamjaelewa? Wangapi wanaelewa pipa hilo ni nini? Inua mkono. Mikono imepungua. Haya. Kama hujaelewa, uje ofisini niulize. Mchungaji, lile pipa mpipa gani? Lakini hawana. Amina. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Amen. Lazima uhakikishe kwamba watu wanakula chakula nyumbani mwako na shiba. Lazima uhakikishe kwamba baba yako, nani, mume wako nyumbani anakula chakula ameshiba. Cha mwili kwanza, alafu anakula chakula. Kuna chakula hapo nyumbani. Chako unachokitoa wewe. Ale pia ashibe. Na akwambie nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Toto tena chao kwa tena chao kwa tunaosha kuna kila kitu kutokana na tena. Hii ni mzee bibi una nini? Chakula. Hautaki. Bwana ndiye bwana nisikie kapigwa mama atakutangia. Wapa watu nyumbani mwake chakula. Wapa watu nyumbani mwake chakula. Na wajakazi wake sehemu zao. Na wajakazi wake sehemu zao. Wa mama wengine ni wadhulumati. Wa mama wengine ni wadhulumati. Ngoja nikwambie kitu kimoja Bwana Yesu sasa. Sikiliza vizuri. Tuko pamoja jamaa. Wa mama wengine ni wadhulumati. Kama wadhulumati kuielewa. Ni mdhulumati kwa sababu udhulumaji wake unakuaje? Anapata binti wa kazi. Anakaa na ule binti wa kazi. Jambo la kwanza ni binti anamfanya kama mnyama kabisa. Kama mnyama kabisa yeye. Wewe! Njoo! Leta hiki! Bora kufanya hiki! Bora kufanya hiki! Bora kufanya hiki! Ni mwanadamu. Yeye sio
sio sio Mungu wa Kihindi kwa ana mikono 10. Wale Wahindi ni Mungu wao ana mikono ya mbele, ana mikono ya nyuma. Ana mikono mpaka kwenye kichwa. Hili ndio huyu amekuja sio kwamba alipotoka. Yaani kwamba kwa maskini sana wala amekuja wewe unahitaji kusaidiwa kazi. Kuna kazi unahitaji kusaidiwa. Sasa zile kazi ndio unazokwenda kujiwa, kusaidiwa. Uwe mwaminifu basi. Amina. Ina Bwana tukufu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wakati mwingine pale nyumbani kuna mabinti. Kuna vijana, ina Bwana tukufu. Sasa yeye ndio anakuwa kama punda pale sasa. Anaacha kula mezani. Atakate sahani kule, awaletee watu, watu wanawekewa, wakishawekewa, alafu sasa kwa sababu treatment wewe vile unavyofanya na wewe vile unavyofanyia. Au chakula kimewekwa mezani mpaka eti awachotee watu. Wewe nani? Njoo uchote chakula weka. Jidume fulani, jitoto fulani kutoka shule, jibaba fulani nimekaa pale mbele. Njoo niwekee chakula. Anachota. Kila mtu akitoshi ongea. Anaongea. Umeweka chakula kingi sana cha nini chote hiki? Punguza, anapunguza. Lete maji. Sasa huyu amekuwa mtumwa, amekuwa mwanadamu, amekuwa nani huyu? Bwana hili dume hili haliwezi kupata kwa leo hii. Hawezi kula chakula chake mezani akaondoa vitu vyake mwenyewe. Mpaka aipe vitu wakati ni uko wapi na rasuli nyingine tena na mtoto huko na kila kilome. Njoo muonee kakaako hapa chini umunulie vyombo. Sio unafanya nini? Na kila kitu na kila kitu. Njoo muonee dada yako, dada mwingine yuko pale dada yake ameondolea ndomo. Wakati kuna mabinti pale nyumbani wamekaa wakiwa kumsaidia kazi kama hii. Hamtaki. Amen. Tumai unasema tu si analipa mshahara. Analipa mshahara. Unamlipa dola ngapi? Unamlipa milioni ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe waaminifu katika kuwatendea mema wanadamu wenzetu. Hii ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Huyo ni binti kama binti yako. Jina Bwana tukufu. Mpaka afike mahali aone kabisa kwamba ninaishi na Wakristo. Ndio maana mabinti wengine hawawezi kuamini kwa sababu anaangalia maisha. Naamini nini mimi? Naamini huko kanisani kwa huyu, huko kanisani mnakoenda, kanisani huko mnakoenda. Wako wengine ni hawa. Kama ile neno la kweli singelibadilisha, ulibadilisha mama hapa. Amtaka. Tukaji sasa wewe umewapa vichwa vikubwa sana hawa wafanya kazi. Unataka watufanyie kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu, hebu msomee hapa Timotheo kupitia ubiri hapa. Mabinti wetu na wakaona hawa. Unajua wanatupa lifti. Ni kweli. Yesu ndio wafale. Wanaacha pesa. Amekuja akusaidie kwa muda wake maalum na akimaliza ataondoka. Nataka kuna neno nasema na watu. Tito. Okay, let's go for you. Tito. Tito mbili. Lakini hata tachukua. Hivyo na wazee wa kike. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Ndio. Ili wawatie wanawake vijana akili. Ili wawatie wanawake vijana akili. Wawapende waume zao. Wawapende waume zao. Na kuwapenda watoto wao. Na kuwapenda watoto wao. Amen. Awa
wamama watu wazima wanatakiwa wafike mahali waende katika nyumba ambazo ni ndoa changa, wafike mahali wakaongee na hao watu wakawatie moyo wale mabinti wanaeshi sana. Amen. Wale mabinti wakawatie moyo ili zile nyumba zistawi wanaeshi sana. Amen. Mnaweza mkatoka kama wamama wawili watu wazima kumtembelea binti aliyeolewa kwa kumkosoa na nini na kila kitu. Nakwenda kufanya ushirika naye kwa upendo. Na wakati mwingine ukakuta pale sasa yani yule wewe mimi unaweza kukuta pale ukakuta kwamba yani ukiingia tu vyombo vile utakuta vibakuli tangu mlangoni pale ni vibakuli na nini na kila kitu na hivi mpaka huko mpunguni ni vibakuli tu kabisa vingine ugali ndio ukakuta kwenye makochi. Yaani unaambia karibu kama ndio kuna ugali pale. Wawatie akili vijana, rudia hiyo kote bwana. Wasio singiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, ndio, bali wafundishao mema. Wafundishao mema. Ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao. Wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao. Na kuwapenda watoto wao. Na kuwapenda watoto wao. Na kuwa wenye kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwapenda waume zao. Ushauri wako wewe mnapokwenda pale kujenga ile nyumba, unaijenga ili huyu binti ampende mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Afanye vizuri kwa mume wake. Ila Bwana atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwapenda watoto wake. Ushauri ujengwe pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati mwingine tunakuaga na hizo mambo ya kichepati, haya watu wanafundishana na tunafundisha kila kitu. Lakini nafikiri kichepati nzuri kina mambo mwanzo kubadilika. Kama binti anaolewa anataka kuolewa, wanaweza fika muiteni mumfanyie darasa kabisa kabla hata miezi mitatu minne mitano kabla hajaolewa. Lakini ile mnaposubiri kwamba ndoa ni kesho kutwa, ndio mnasomana sasa. Naenda sasa wa mama. Unasikia binti yangu, ukifika huko uwe mwaminifu. Ukifika huko sije na magari. Ukifika huko. Wale nasikie. Oyoyoyoyo. Kwa sawa. Lakini pale akili yake anaweza shela yake itakaje? Yaani siku utakapopata shela yangu itakuwaje? Kiasi utakachovaa kitakuwaje? Hivi wanaweza kutaka. Sio vibaya, sawa. Pengine hawezi kutoka tupu, lakini nataka nikwambie, unamlisha ng'ombe matumba na majani ya alfa ukitegemea kwamba kesho anakwenda kwenye mnara. Na unamlisha hayo matumba na hiyo ili anenepe usiku huo. Ili akienda pale awe amenenepa vizuri na wewe kwa hiyo utafika mahali hapo unapiga bei nzuri. Atanenepaje kwa chakula cha siku? Ila kwa tu. Wanahitaji mafundisho hawa. Wanahitaji mafundisho kabisa kabisa. Ikiwezekana mnaweza mkaomba kipindi kwa mchungaji kwamba tunaomba kuna mabinti tuongee nao. Mchungaji yetu kukataa. Si kweli ndio? Jumapili hii mchungaji naomba. Tunaomba mabinti tukae nao. Tujaribu kuwaeleza mambo ya nyumba ya kodi. Amen. Tuko pamoja jamani. Watagugwa kusaidia. Watakiwa wafundishwe. Kwa hiyo nyinyi wakina mama na duty. Endelea hivyo. Wenye kiasi. Kuwa safi. Kufanya kazi nyumbani mwao. Hao wamama wafundisha wa mabinti kufanya kazi nyumbani mwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya kazi nyumbani mwao. Ni lazima binti unayeolewa ukafanye kazi nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na hivyo utafika mahali nyumba utaiona ni chungu sana. Ukitegemea wafanya kazi wakati mwingine wanaweza wakakimbia na ukabaki peke yako na mume wako. Ni lazima wewe mwenyewe ujue namna kujituma na kujijengea nyumba. Kwanza hata hivyo chakula cha maana kinapikwa na mke mwenyewe. Amina. Wewe mpikie mume wako chakula chako wewe mwenyewe. Pika chakula cha mume wako wewe. Amina. Sio chakula napikiwa na mfanyakazi na kila kitu. Kwa nini? Amen. Ya wanitu. Amen.
Leo kakuta mfanya kazi anapika vizuri kuliko mama, kuliko mama mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama amezoea kuusha, kama ni samaki amezoea kuirusha kwenye maji huko na nini, katakata kitunguu humo humo, katakata na nyanya humo humo, katakata na kila kitu, wacha kuchemkana. Hapa sisi tunapika nini, wanapika nini, tunapika nini? Nini? Kichemsho. Haya leo mchemsho. Kesho mchemsho. Mtondogo mchemsho. Mama mchemsho. Baba mchemsho. Kula mchemsho baba. Mimi futa mafuta futa haya. Yanataka kansa kwenye mama ini. Mchemsho. Kule nisipi kundani. Mchemsho baba mchemsho. Bwana Yesu kitana. Lazima upige chakula cha maana. Bwana Yesu. Pika chakula cha maana. Mabinti wengine hawapendi majiko. Na kama binti upendi jiko na sana. Nyinyi ndio ambao utafika mahali utaolewa alafu ufika mahali unaletewa vitu vya kupika, unaletewa sijui na nazi na kila kitu. Nazi hii inakuwaje? Mwisho unaona hii ni ya kubanja tu. Lete chuma. Vipande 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 unatumbukiza huko na vifungia kwenye mboga. Afrika, poa bolo hilo, wow, na hiyo poa. Hei, nzuri. Na hivi vifu si nazi hiyo. Ya pale tukio. Pika wali basi Mungu wa mbinguni. Kasonga songa songa kumwisho sasa unakuta hii namna gani, mbona hauweni kama unavyoenda? Mwisho tukupiga msalaba na Bwana Yesu nisaidie. Nikitoka kwa Mbondo. Baba ndio mzuri huu. Yaani kibla mwenyewe wala hata mimi hautafuni sana. Bwana, Bondo hili mama inakuaje Bondo hili? Bwana Yesu asifiwe. Nipoje kupika chakula kizuri. Tukoombe. Amina. Endelea kukulisha tafu. Funga ndoa. Kwa wema kuwatii waume zao wenyewe. Ndio. Ile neno la Mungu lisitukane. Ile neno lisitukane. Vivyo hivyo na vijana waume. Ndio. Uwaone kuwa na kiasi. Amina. Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe ndio kuwa kielelezo cha matendo mema. Amina. Na katika mafundisho yako ndio ukionyesha usahihi na ustahifu. Amina. Na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa. Amina. Ili yule mwenye kupinga atayarike kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Ndio. Watumwa na wawatii bwana zao. Hapo ndipo nataka. Mezungumzia anasema watumwa na wawatii bwana zao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe kama umekuja hilo neno, pengine utumwa unaweza kuona kwamba labda limewekwa vibaya. Ni neno tu, lakini inamaanisha msaidizi pia. Jina Bwana tukuzwe. Wewe umekuja kama msaidizi wa kumsaidia mtu kwenye nyumba, kazi yake kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio kipande chako chukua. Watumwa na wawatii bwana zao. Watumwa na wawatii bwana zao. Wakiwapendeza katika mambo yote. Wakiwapendeza katika mambo yote. Watumwa na wawatii bwana zao. Wakiwapendeza katika mambo yote. Binti unapokuja kama mwomba kazi kwa mtu, jina Bwana tukuzwe. Hebu kuwa mtumwa aliye mwema basi. Hii mambo ambayo ni ya kufundishwa kazi kila siku kila siku kila siku, au ya kutumwa kazi kila siku. Njoo ule kiapa, njoo ukishe jombo, njoo ufanye nini? Hayo hayana maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima hayo wewe kama mtumwa au kama binti wa kazi uyafanye wewe mwenyewe bila kuambiwa. Tuko pamoja jamani. Amen. Endelea ndugu. Wasiwe wenye kujibu. Ehe. Wasiwe waibaji. Wasiwe wenye kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kumfuta binti ni wa kazi ndani ya nyumba, alafu akawa anajibizana na mama yake, na mama wa nyumba anajibizana naye. Wewe nilikwambia ufanye nini? Sio yule mgani kwa wewe ni gani? Mbona umeenda mahali umechelewa? Sasa nifanyeje mimi? Nifanye kimekuta foleni, nifanyaje sasa mimi? Hakuna majibu mazuri ya kujibu. Ina maana tu. Umeenda kani masaa mawili, kani saa moja huko, umeenda kuprepare, ulikuwa wapi? Nasema hivi, nasema hivi, ungeenda mwenyewe basi. Mimi sitaki kutungura tungura, maana kunia nini mimi? Mimi nataka nikwambie hicho kibarua kikakufa.
tuko pamoja? Maana itafika mahali sasa wewe uta yani utafika mahali utaishi unavyotaka wewe, wala hakuna haja ya kuuliza. Na siku utakapoona kwamba sasa kama kuna habari za kuinjika maharage ndani ya nyumba na kila kitu, ukaona mama mwenye nyumba mwenyewe anaamua kuna kuinjika maharage yake, naona kama atakwenda kupika, nimefika, unaona anakwenda jikoni mwenyewe anaanza kupika chakula chake na kila kitu, na wewe umekaa pale unajaribu kumwambia kibalo chako na karibu kila kiota majani hicho, kwa sababu ya kujibu mbaya kila kitu. Tuko pamoja jamaa, hapa amesema wasiwe, endelea maliza, wasiwe kujibu, wasiwe waibaji, wasiwe waibaji bali waonyeshe uaminifu mwema, wasiwe waibaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitumwa ni dukani, kalete unga kilo 2, kalete majani, kalete sukari, umepewa shilingi 2000. Ukirudi umeleta vile ulivyoleta, rudisha chenji mkononi kwa mama yako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Rudisha chenji. Mama tungefunza 500 mbili. Kwa hivyo mbili ya sibuhi, chenji haikurudi. Haa. Naende, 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 jioni, kwenye kitu fulani, chenji haijarudi. Sasa, usiulize sasa. Wewe nani? Asibuhi nikupa singefutika mwe majani. Mbwana sebu janujia? Asibuhi nikupa nyingine? Kwa hiyo mii mwizi sibu. Kwa hiyo mii, ana hulia mii mwizi. Sasa, aulize nani sasa? Ilazima ulize wewe, jirabuwa chukuru. Usiwasiwe waibaji. Wasiwe waibaji. Wasiwe waibaji. Amen. Unatakiwa uwe mwaminifu kabisa. Ina Bwana tukufu. Watumwa waliishi kwenye nyumba za bwana zao wakawa waaminifu kama vile wazao wa hiyo nyumba. Na wakapata thamani hiyo. Naona wengine wamekaa pale mpaka wamefanywa harusi, wameozwa, wameenda kwa waume zao kwa sababu ni waaminifu. Amen. Tuko pamoja jamani. Amen. Maliza wa. Bali waonyeshe uaminifu mwema wote. Ndio. Ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu rudi sasa kuja. Ndio. Kuleta chakula chako kutoka mbali. Tena uamka kabla haujaisha usiku. Wapo watu nyumbani mwake chakula, wajakazi wake sehemu zao. Uangalia shamba akalinunua. Angalia shamba akalinunua. Kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu kiunoni, viunoni kama mshipi. Hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukisoma jume tunapata shuhuda za ndugu Branham kwamba yeye mke wake alikuwa na mkebe fulani hivi ambao alikuwa anahifadhi chenji dogo dogo. Wangapi wamesoma hicho kifungu kama unaelewa? Ya chenji dogo dogo ikawa 10,000 akienda kama mama amenunua alionunua, kwa sababu chenji gani anaweka kwenye mkebe nakaa pale, na zile chenji Nabii anasema zilimsaidia sana wakati anapokuwa anaenda kuinda au wakati imefika habari ya fungate yao. Yaani fungate ni maana gani? Wakati wa kwenda honeymoon kwao. Tunaweza kutumia. Honeymoon inawezekana sio kama haiwezekani. Ni sisi tu wenyewe hatuna mipango ya kwenda honeymoon. Lakini honeymoon inawezekana. Inaweza kutumia. Hapo unapoona wale wazungu wanakuja huku kutalii. Sio kwamba wale wana mapesa mengi sana. No, niliongea na mmoja mimi akaniambia kanisikiliza. Sisi tuko kama kile kingine. Kanaambia yeye anafanya kazi kwenye ofisi fulani, lakini yeye ndani ya mwaka mzima ana target kwamba kwenye likizo yangu safari hii mimi nitaenda Tanzania na kwenda kufanya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo yeye anapofanya zile kazi zake anasema katika ule mshahara wake kuna fedha ambayo anahifadhi. Kuna hela ambayo anahifadhi kwa ajili ya safari yake ya honeymoon. Jina bwana tukufu. Sasa akifika mahali atachukua likizo, ule mfuko unakuwa umetuna vizuri kabisa, anapata hela nauli ya kuja Tanzania na kufanya shopping na kila kitu na kurudi. Alafu maisha mengine yanaendelea. Tuko pamoja jamani. Sasa pengine sisi utaratibu huo hatuna. Sisi tunaona wale watu ni watu walio yani kama watu wenye mapesa mengi sana kila kitu. Sisi tumezaliwa hapa Tanzania. Wangapi wamepanda mlima Kilimanjaro?
alio pana mlima Kilimanjaro kwa huyo. Sasa unaona shida, shida ya binadamu jinsi tulivyo. Wanaisha kile sana. Yaani wale watu wakija kuona mlima wanakuja na mahela mengi, wanalipia mahela mengi kwenye ndege na kila kitu, kila anataka kuja kuona mlima Kilimanjaro na anapenda kwenda kwenda kwenye mbuga za wanyama. Lakini sisi wenyewe wazawa hapa tuliozaliwa tangu mwaka 0 mpaka mwaka wa 50 au mpaka mwaka 60 miaka 60 au mpaka unakaribia kufa hujapanda huo mlima. Na hata ukielezewa unaona kama kitandawili kidogo. Ndugu yetu mmoja alitoka hapa leo Ujerumani kwa kule. Wakasikia kwamba kuna Mtanzania amekuja. Basi wakafurahi sana. Sasa wakawa na vipi bwana? Vipi? Nasikia kuna mlima huko. Mlima Kilimanjaro siko huko kwenye chemba. Yes, yes. Okay. Washukurisha wewe kupa. Sasa hajawahi kupanda. Ambia no, you know, unajua hamna neno, yaani upo kule. Upo kule, hauna neno, upo tu, yaani sehemu zipo. Upo ka, ukienda Arusha na ukigeuka hivi unaliona hivi. Mlima hiyo ipo. Ah, nauliza wewe msha, upana kule juu. Akasema, you know, hakuna majibu sahihi. Kile ambacho tuko. Alipokuja akasema wewe bwana nimeingia hivi. Sasa wakampa protocol kwa bwana. Mwezi fulani tarehe fulani tutakuja sisi na tutaenda kupata huo mlima. Je, utakuwa tayari kutusindikiza? Najipanga bwana. Najipanga kwa upande mlima sasa. Lakini amekaa miaka chungu zote yuko. Ina bwana chukua. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanafanya namna. Sasa ndugu bwana anasema alikuwa yeye anaenda harimu. Na yule mama alikuwa anatunza change kwenye kikopo. Zinakuwa zinajaa wakati mimi nakwenda kumulia uroki na kila kitu. Kwa hiyo wamama ni lazima uwe na hakiba. Chumbani unatufundisha wizi? Mimi sifundishi wizi. Mimi nakufundisha namna ya maisha yanavyoenda. Kuna kukosa, kuna kupata na kukosa. Nafika mahali mwanaume amekwama kabisa, hana chochote kabisa. Hela leo hamna. Sasa isiwe hamna na wewe hata kwenye kikopo pia hamna. Ni lazima uwe na hakiba kwa jina ambalo tukuru. Yaani sasa ile hakiba sasa si inaonekana kama ni wizi, wala sio wizi. Kwa sababu utakapozitoa atajua ni fedha hiyo ilitoka kwenye nini? Kwenye kikopo. Kwa nini sasa? Ni hakiba ya kwa. Kwa na mama huo hiyo tangia. Jina ambalo tukuru. Endelea mbele. Ujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Ndio. Kutia mikono yake nguvu. Uona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake izimiki usiku. Utia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia. Kwa kutia mikono yake. Anasema taa ya mama haizimiki usiku. Amina. Amtaji. Amina. Kadhaa ni kuzitima na usiku. Lazima taa. Anasema taa yake haizimiki usiku. Sasa hii darasa lililochanganyika. Ungekuwa mko wa mama pekee yenu kwa mahali fulani. Ungezungumza sana ya ndani kuhusu habari ya taa haizimiki usiku. Lakini naamini nikisema taa yake haizimiki usiku. Amina. Mababa amenielewa. Ndio mkono. Mwingine hajui habari ya taa kabisa jamani. Taa yake haizimiki usiku. Taa yake haizimiki usiku. Taa ya mwanamke mwema haizimiki usiku. Amina. Amen. Taa ya mwanamke mwema haizimiki usiku. Beti taa yako isizimike usiku. Amina. Leo sio kwa kweli yule kwa mayani baada hapo. Mchungaji amesema tusizime taa usiku. Yaani hizo taa lazima ziwake usiku kucha namna hii. Ah. Saidieni kwa namna kama hajaelewa msaidie. Nini ya maana ya taa usiku? Jina la Bwana ibariki.
Amen. Mimi nafikiri hilo mimi siwezi kuchanja sana. Siku moja mimi nikipata nafasi ya kukaa na nyinyi peke yenu, basi tutachanja vizuri kabisa. Au kama ujaelewa vizuri, wewe tumie message. Namba yako utakupa. Kama na yake ni kitu jina kwa kanisa kuu. Sasa bwana tunamaliza sasa. Swali leo kama amani ya ulimwengu. Ndio. Je, inakuja kwa siasa muungano mataifa ikiungana? Inawaambia la. Siku zote imeshindwa na itashindwa tena. Bali kungali kuna jibu la kweli na hilo swali. Ndio. Je, kutakuweko na amani duniani? Kutakuweko na amani duniani? Ndio. Ndio. Dhambi itakapoondolewa duniani. Aha. Kutakuwa na amani. Dhambi itakapoondolewa duniani kutakuwa na amani. Lakini hadi wakati huo ndio hakutakuwa na amani. Ndio. Taifa litaondoka kupigana na taifa. Ndio. Na ufalme kupigana na ufalme. Ndio. Mungu alitoa tiba ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani anasema amani duniani haiwezi kupatikana mpaka dhambi imeondolewa. Amen. Na haya ndio tunayoyaona sasa hivi. Taifa kuinuka kupigana na taifa jingine. Pengine kama hauingii sana kwenye vyombo vya habari huwezi kujua hilo jambo, lakini huko kuna chemka huko. Huko duniani kuna chemka vizuri tu. Hakuna amani kabisa, nataka niwaambie. Watu wanauana huko vizuri sana kila pande. Sasa ndio wanasema amani huko haiwezi kupatikana. Endelea bwana. Gana taifa na ufalme kupigana na ufalme. Ndio. Mungu alitoa tiba ya dhambi. Mungu alitoa tiba ya dhambi. Sikiliza kwa makini sasa. Sikiliza kwa makini sasa. Mungu alitoa tiba kuondoa dhambi ulimwenguni. Mungu alitoa tiba kuondoa dhambi ulimwenguni. Mungu alitoa tiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna ugonjwa ina maana tukudwe, wanachoweza kutafuta watu ni tiba ya kutibu ugonjwa wenu. Na tiba hizi za kuponya magonjwa kimi tunazipokea sana kila kitu. Lakini tiba ya dhambi watu hawataki kuipokea. Jina bwana tukuzwe. Tiba ya dhambi watu hawataka kuipokea. Amina. Na hiyo tiba ya dhambi sio kama haipo, ipo. Tupo pamoja jamani. Amina. Tiba ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Unajua mathalani sasa hivi kama ingetokea kwamba mtu mmoja akagundua akatangaza kwamba amegundua dawa hiyo dawa au chanjo. Ukichanjwa hiyo chanjo basi unaweza kaishi miaka 1000. Hiyo chanjo kugundulika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli watu wanachanjwa, na tunaona kweli kuna watu waliochanjwa, na mtu ananipigia miaka 300 yuko pale kwa sababu kachanjwa na afya yake ni nzuri kabisa juu ya hiyo chanjo. Jina Bwana tukubariki. Nataka nikwambie kila mmoja hapa angekazana familia yake ipate hiyo chanjo. Uongo kweli? Sio kwamba mtaki. Watu wangeunga ya kuuza. Watu wangeunga hata nguo, ngoja na mashamba na kila kitu. Lakini ahakikishe familia yake, tangu mke, mume na watoto wao wote kila mmoja kapata ile chanjo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kutibu huo huo, ya kutibu kwamba akipigwa miaka 1000 anaishi. Watu wangetafutana kwenye dunia. Watu wangechukuzana. Watu kila mmoja angefanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii maafu posimama hapa, kuna tiba ambayo kuna dawa ambayo wewe ukiipata hautaishi miaka 1000 tu, utaishi miaka zaidi ya 1000. Amina. Wewe utaishi milele ukipata hiyo dawa. Amina. Ila bwana, na hiyo dawa ipo. Amina. Wangapi wanapenda dawa hiyo na mkono? Asante. Dawa ambayo ukipata hiyo, kinywa hiyo, ukipata chanjo, ukichanjwa hiyo, nataka nikwambie wewe sio kama utaishi miaka 1000, utaishi 2000, utaishi 3000, utaishi milele hiyo dawa ukipata. Amen. Ipo. Ipo, sio kama haipo, ipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii tiba ya dhambi. Soma tu. Sikiliza kwa makini sasa. Sikiliza kwa makini sasa. Mungu alitoa tiba kuondoa dhambi ulimwenguni. Mungu alitoa tiba kuondoa dhambi ulimwenguni. Lakini mwanadamu wa duniani hata kubali tiba ya Mungu. Mwanadamu wa duniani hata kubali tiba ya Mungu. Mwanadamu hata kubali tiba ya Mungu, lakini alitoa kuondoa dhambi ya ulimwengu. Dhambi ulimwenguni alitoa hiyo tiba. Jina la Bwana tukufu. Amen. Twende mbele. Mungu alitupa tiba na njia ya kuoa wake zetu. Mungu akatoa tiba juu ya dhambi, akatoa na njia
njia sahihi ya kuoa wake zetu na kuishi nao lakini wanadamu lakini mwanadamu hatakubali tiba ya Mungu hawatakubali neno lake juu yake Yesu amesema jambo hili ndio na hili linatukumbusha sisi kuhusu maneno yake ndio tukijua kwamba yeye alisema mbingu na nchi zitashindwa zitapita bali langu halitapita amen swali jibu la kweli ambalo Yesu anatutaka tulirejee ni kurejea hapo mwanzo ndio basi hiyo ingekuwa katika kitabu cha mwanzo ndio sababu neno mwanzo ni sura ya mbegu kwa kila swali katika Biblia amen Ndio. Kuona mazao yako yatakuwa nini? Mm-hmm. Sasa, ni mbegu gani imepandwa kitabu cha mwanzo mm-hmm. kwa kuwa ndicho sura ya mbegu. Yeah. Tungerejea katika mwanzo, mm-hmm. Yesu anatupeleka kwenye andiko hili. Mm-hmm. Hilo mm-hmm. hapo mwanzo. Mm-hmm. Sasa kumbuka, hapo ndipo wakati ulipoanza kuanza. Amina. Kabla ya hapo ilikuwa milele. Ndio. Sasa swali letu hapo lilikuwa mm-hmm. angalia kama tukirejea mwanzo. Ndio. Sasa msikose hili. Na hiyo ndio sababu inataka kuzungumza pole pole ili kwamba watu nje kwenye simu na ili kwamba kanda zinene dhahiri kama Yesu alisema rejeeni pale mwanzoni palikuwepo na jozi moja tu ya chote duniani palikuwa na Adamu mmoja hawa mmoja waliunganishwa na Mungu peke yake amina farasi jike mmoja ndio dume mmoja ndio kasuku jike mmoja ndio na kiume mmoja ndio hapo mwanzo mm-hmm. kama yeye alivyotuambia mm-hmm. turejee kule nyuma mm-hmm. bali kuwepo na jozi moja tu mm-hmm. ya chochote ndio hiyo ni kweli ndio kusanyiko linasema amina amen basi tunaona sasa kwamba kila kitu hapo mwanzo kilikuwa kikienda katika kanuni timilifu yes. na upatano wa Mungu hakuna kitu kilichokuwa nje ya mpangilio amina. Kila kitu mbinguni mm-hmm. bado kiko katika utaratibu ndio nyota zote jamii ya nyota mfumo wa jua kila kitu kiko katika utaratibu mkamilifu moja yao kisogea itakatiza mpango wote sasa sikilizeni Mnaona? Katizo moja huharibu mpango wote. Sasa wakati wanadamu walipokuwa wakiendelea pamoja na Mungu, wakiwa ni mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Tangu mwanzo ndoa ilikuwa ni mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Amina. Jina Bwana tukubwe. Adamu ndio aliyopewa msaidizi katika bustani ya Eden. Na mwanamke ni msaidizi. Haleluya. Wewe ni msaidizi. Sema mimi ni msaidizi. Mimi ni msaidizi. Msaidizi anapaswa kusimama katika damu yake kama msaidizi. Jina la Bwana barikiwa. Amen. Mwanamke huyo alitenda dhambi na jambo hilo likaondoa mpango wote wa duniani katika muendeleo wa Mungu. Kwa hiyo neno moja likiongezwa kwenye kitabu hiki au neno moja likiondolewa kwake kumtupilia mbali Mkristo katika mwendeleo moja kwa moja na Mungu ulitupilia mbali kanisa kutoka mwendeleo pamoja na Mungu utupilia mbali utupilia jamaa mbali na mwendeleo pamoja na Mungu kila muamini anaweza kutupiliwa mbali kwa kutokukubali kila neno la Mungu kila muamini anaweza kutupiliwa mbali kwa kutokukubali kulikubali neno la Mungu. Jina Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kufunga tiba ya dhambi ili nifunge mahali hapa. Jina Bwana tukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametoa tiba ya dhambi. Tiba ya dhambi si kitu kingine bali tiba ya dhambi ni kupitia msalaba wa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi zote zinasamehewa pale msalabani. Amina. Lakini zinasamehewa kwa mpango aliouandaa yeye mwenyewe. Amen. Jina Bwana tukufu. Wakati tunaoishi mpango wetu sisi wa tiba ya dhambi ni kuhakikisha kwamba ni unatubu dhambi zako na kwenda kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Pata ondoleo la dhambi zako. Amen. Hiyo ndio tiba ya dhambi kwa wakati huu tunaoishi. Amen. Si vingine Bwana Yesu Kristo. Kama wewe unahitaji kuondolewa dhambi zako, ni upige magoti yako katika madhabahu ambayo ni sahihi na utubu dhambi zako zote na uende ukadhamishwe kwa ubatizo wa maji mengi
kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hapo ndipo ambapo umepata ondoleo la dhambi zako. Nawe utakuwa na ahadi ya kuishi na Mungu pamoja na Mungu milele. Amen. Mwibata. Amen. Matendo 2:36. Basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu Kristo huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Watu kanisa la kwanza lilianza lilianza na watu 3,000 jina Bwana Yesu. Kwa hiyo hiyo ndio dawa ya dhambi. Kama jioni ya leo hujapata dawa hiyo, ni vizuri uitafute hiyo dawa. Amen. Kwa sababu kinyume na hivyo wewe uko hatiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.